Bwana asifiwe sana. Leo ndio mwisho. Ah, ndio mabati. Ni mahali gete mbona. Ah, tunafika. Ndio. Akatumwa na kwa. Tumuona. Nasema leo. Ndio mabati. Oh. Ngo raku. Eh, ndio kwa kama na. Ngo ni kuori ndio. Eh. Mwana kama kama mwana. Yeye ni mzuri kufunga gate. Nafunga gate ndio hata wizi ikifanyika huku. Sisemekane ati wako funga gate. Sasa proti zingine zinataka ziko na sheria. Kuli sana. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Praise God. Ana na uko hiko na kamwa haja. Yeni. No. Leo kwa hivi. Oh, tobe tobe. Kwani yako na msichana ama? Nakujua tunakuja. Eh? Hapo na jirani. Baada ya pasta. Ah, bwana. Ah, salama na Yesu. Eh. Thank you, thank you. Karibu siri kama video ongea ushirika. Bali ya ushirika. Kama sana. Eh, nyamaza fuku. Amen, amen. Eh, nakwambia ni mbali. Lakini tunashukuru Mungu. Unajua injili ya Mungu kueneza. Tulisema tutavuka mito, milima na mabonde. Yes. Maka injili ifike wapi? Ifike. Na tuieneze injili ya Mungu. Amen. Na tunashukuru sana ulishirikiana na sisi. Yes. Tukaokoka. Kama kanisa, kama sisi kama kanisa yetu tunapenda sana kushirikiana. Yeah. Kama ni yaje ushirikiano. Sasa tunapenda kushirikiana. Ndio unaona hata ulipita ushirika tukasema wengi wetu kama sisi tunatoka town. Unajua town si hapa, ni mbali. Tumesafiri hadi hapa, okay? Nashukuru. Tunazaingia sasa. Kuingia tu. Kwa nini uko na wasiwasi? Sio na wasiwasi. Kijana huyu. Mama ameleta kichitani. Hapana, mzee. Mama kijana ako na tabia mbaya. Hapana. Huyu ukiona ameamua hivi. Huyu kijana wetu. Karibu sana, karibu sana. Nasema tuingie na viatu. Mama zina shida? Zina shida. Nimetolea tu hapo sina bibi. Shaingia. Shaingia. Unajua hii ni mafuta. Ni mafuta. Pia washirika mnajua kwamba tunaambiwa mahali ambapo tutakanyaga tunawaacha baraka. Exactly. Tena uwezi ambia pasta kweli ya tu unajua hii ni mafuta na niku najaribu unachezea mafuta. Unachezea mafuta. Na kijana uko very disorganized. Hapa hapa unakaa na hadi unataka mayai kama hii si yako. Lakini tujakuja kujudge. Samahani. Fanye sawa hivi hapa. Hai ya ya. Atuondolea tu. Samahani. Hiyo ni chumvi ilikuwa kwa kiti. So very disorganized. Wa. Huku vyombo inaonekana ya mwisho ni last year kuoshwa. Lakini we don't judge. They are not the God, okay? Yes. Pia sisi ni viumbe dhaifu, okay? Mm. Si kumaanisha hata sisi kwenye tumetoka ni kusafi vizuri. Ngo tumejaribu but wa. Yeah, this is very this is too much. Amen. Yeah. But it's okay. Unaweza kiti chini mwenye nyumba. Asante. Mm. Yeah. Hii nyumba ni nitakuwa, hii ni bed sitter ama ni single? Hii ni bed sitter hii. Yeah. Oh, ni kuna choo hapo. Yeah. Next time improve, at least hata tukija tukija hata one bedroom, two bedroom. Ndio hata washirika wengine wakichoka waseme wanataka kulala, at least wako na room wanaweza lala, okay? Yes. But hii ma kesi tujakuja kujaja ama ni aje? Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Exactly. Yes. Nashukuru sana Mungu na nimefurahia kuona. Yeah. Wengi wetu tumetoka mbali. Kama mimi na bibi yangu tumetoka all the way from town. Okay? Yeah. Asubuhi tulikuwa na mkutano. Yes. Tukahudhuria mkutano. Tukaharakisha kidogo juu tulikuwa nakuja ushirika. Yeah. Juu kutoka huko kijana ukoke. Hii ndio mara ya kwanza kuita ushirika kwa watu. Yes. Mbona tumuangushe? Tumuangusha, si ndio? Yes. Tunashukuru sana Mungu, okay? Yes. Yes. Jana nafurahia umetualika huku. Sasa tutakaa sana. Unajua wengi wetu tumetoka mbali. Mm. Tumekuja tu tuone kwako tukutembelee tushirikiane na wewe. Yeah. Ujihisi kama mmoja wetu, okay? Yes. Shukuru sana. Tumetoka hope next time utarekebisha. Yes. Mambo kama hii tunaona nyumba iko reckless. Mm. This is very bad. Yes. And when I see you in church you don't look dirty, okay? But this your house is very dirty, okay? Yeah. But we are not God to judge, okay? Yeah. Have to fight to judge. So ningependa bibi yangu simame. Yeah. Bibi yangu simame tuweze kufungua kwa maombi. Yeah. Ndio tuweze kupatiwa niwapatie neno. Tumesema injili
tunataka ikuwe mrefu sana, okay? Yeah, tunapatiza. Atufungulie na maombi kidogo, maombi tu kiasi, kufungua. Turudi tuimbe wimbo mmoja, niwapatie injili. Na hope kijana umetuandalia kitu ya kukula. Yeah, tumetoka mbali sana. Exactly. Wengi wetu tuja kura. Kwa mimi niko njaa sana. Nimetoka tu saa nne lopi. Hatumaanishi tumekuja kura lakini niko njaa. Maandiko inasema mgeni akikuja kwa kuabisha mlango, humnyime hata kopo la maji. Aongeshe mimi zake hizi. Hiyo vumbi atakayoacha huko kijana, hiyo ndio kivumbi itapitia kwa Yesu. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Amen. Thank you. Thank you. Thank you so. Huyo ndio bibi yangu. Yes, my baby, jariwa na Mungu. Very beautiful wife, very sweet wife, okay? Yes. And I love her so much, okay? Yes. Mungu ameniwezesha kumejaliwa na watoto watatu, okay? Yes. Thank you. Thank you so much. So, so much. Nampenda sana. Na kijana tunamuombea. Atakaa hivi juu ya kupenda. Ni maisha ya bachelor. Tumepitia hapo hata sisi. Ni wale wanajiita Gen Z. Tumepitia hapo sisi. Lakini kijana tunamwombea Mungu atakubariki. Uko na miaka ngapi sasa hivi? Ndio naelekea 38. Oh my God. Wow. Tunapata vipi? Tunasema umechelewa lakini umechelewa bahati hivi. Shida si wewe utazaa ni bibi, lakini that's nzuri wanaume tufiki menopause but it's okay. Bado ni mdogo. Bado ni mdogo. Bado ni mdogo. Ni kijana mdogo but na 4G kakamue, that it. Mimi nakumbuka tuliona tukua nilikuwa na 22. Kwa 22. You are 19? Yes. Wow, but it's okay, it's okay. Kila mtu na maisha yake, okay? Yes. Cha tuombewe maombi fupi. Ni kuweze kuendelea. Naomba tu mtoe kofia vijana. Asante kwa wakati. Tuinamishe nyuso zetu tukaweza kuamini. Baba yetu, kwa Mungu wetu, tunalishukuru jina lako. Asante kwa muda huu, asante kwa wakati huu. Tukabidhi ibada ya leo mkononi mwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. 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 Thank you. Thank you. Yes. Naweza kiti chini. Asante. Nashukuru Mungu sana. Yes. Na nimefurahia kufika katika kikao hiki. Pia sisi tumefurahia. Injili tumeliyoleta kwa huyu kijana. Yes. Ni kuhusu ukombozi. Amen. Hallelujah. Amen. Ninashukuru sana Mungu manake ulipokuja kanisa yetu, nakumbuka ilikuwa siku ya kesha, okay? Mm. Na hiyo siku this guy was drunken very much. Alikuwa mrevi. Alipatiana maisha yake kuwa mrevi. Amen. Na hakuna Mungu mtu wa maana kama Mungu. Hakuna. Alipokea kijana kuwa mrevi. Yes. Imagine. What love, what kind of love? Mm. Mungu ana kijana, Mungu alimpokea akiwa mlevi. Akiwa mlevi. Imagine. Yes. Jiulize kwa maisha yako, ni watu wangapi wanaweza kupokea kwa hali yako mbaya? Hakuna. Ni watu wangapi wanaweza kupokea kwa hali yako mbaya? Hakuna kabisa. Ni watu wangapi wanaweza kupokea kwa udhaifu wako? Hakuna, hakuna, hakuna pastor. Hakuna. Yes. Tunakaa kwenye ulimwengu wa watu wenye udhaifu na unyonge. Yes, yes. Amen. Tunashukuru Mungu manake Mungu Mungu si adhumani, okay? Kabisa. Mungu hukubali mtu jinsi alivyo. Yes. Alimkubali huyu kijana akamsafisha akamuondolea tamaa ya pombe. Yes. Na saizi ni kiumbe kipya. Yes. Mimi hata nilikuwa nadhani huyu kijana manake aliyokoka akuwa mrevi. Yes. Nilikuwa nadhani mpaka hii Jumapili ifuatayo watakuja akuwa mrevi. Yeah, lakini mimi kijana aliingia kwa kanisa. Yes. Akiwa sober. Yes. Baka nikamwambia thank you God. Thank you Jesus. Glory to God. Glory to God. Thank yes. you God. Yes. Nashukuru sana Mungu. Yes. Uliweza kutupatia huyu kijana. Yes. Ukamkomboa kwenye mitego, minyororo ya urevi. Yes. Ukamkomboa kwenye minyororo ya usherati kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Vijana tumtumikie Mungu kabisa. Vijana tumheshimie Mungu kabisa. Ukipatia maisha yako wasichana, they will destroy your life. They will destroy. They will ruin your life. Yes. Okay? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe. Tunashukuru, tunakuabudu. Yes. Wewe ni Mungu wa ajabu. Yes. Ulitupatia huyu kijana. Yes. Ukamkomboa kwa maisha ya urevi. Yes. Ukamkomboa kwa maisha ya usherati. Yes. Tunakushukuru na tunakuabudu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Na kijana ukiishi, ukiishi kwa Mungu. Yes. Utayavuna na utayaona matokeo. Yes. Hallelujah. Yes. Mungu ni Mungu wa ajabu, okay? Yes. Mungu anapenda warevi. Yes. Mungu anapenda maraya. Yes. Maraya, okay? Yes. Mungu anapenda kila mtu. Yes. Amen. Jukumu lako tu ni kupatia maisha yako nani? Yes. Hallelujah. Ndio, ndio pastor.
Thank you for your blessings. Yes. Thank you for being with us. Yes. Thank you for your kindness. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We ni Mungu wa ajabu. Yes. Hakuna Mungu kama yeye Bwana. Tunakushukuru na tunakuabudu. Tulikotoka ni mbali. Yes. Umetulinda na ukatufikisha hapa Bwana. Yes. Tunaomba tukirudi na tukirejelea mambo mazetu Bwana. Yes. Edanisha nasi. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, God. Thank you, God. Wakati huo nimesema tukai sana maana wengine wetu tuna shughuli mingi. Yes. Huyu ndugu, huyu kaka alitoka Nairobi. Mm-hmm. Wakati nilimpigia simu nikamwambia leo tunaenda kwa yule kijana aliyokoka kuelekesha. Mm-hmm. Akaniambia nitatoka Nairobi pastor. Maana mm-hmm. huyu kijana nilimjali na nikampenda. Mm-hmm. Jinsi alivyopatiana maisha yake kwa Mungu. Yes. Hallelujah. Mm-hmm. Hii ni upendo wa ajabu. Yes. Anasafiri kutoka Nairobi. Yes. Imagine all the way from Nairobi. Yes. Anatumia fear, pesa yake. Mm. Kumfanyia Mungu kazi. Yes. Kijana ishi kwa Mungu. Hallelujah. Amen. Thank you. Yes. Sasa kijana ningependa tuweze kuombea chakula. Tumaliza kuomba chakula, tuweze kutupatia ulicho tuwekea. Alafu sasa sisi tutatuachilia. Atutabaki salama. Hallelujah. Yes. Mungu Baba, tunasema asante. Tunakushukuru. Huku tulikofika tunajua pia tumeandaliwa. Yes. Mungu najua nimewapatia chakula cha kiroho. Mm. Pia Mungu kuna chakula cha kimwili kimeandaliwa. Yes. Weza kukibariki Bwana. Hey, kikifika kwa tumbo zetu. Yes, yes, kifanye kazi maradufu. Hey, ifanye kazi Mungu. Mungu naombea kila mtu mwenye kona minyoo hapa. Yes. Hiyo chakula isikuwe ya kukuliwa na minyoo. Minyoo ikufe. Minyoo hata isikufe. Minyoo chakula ikisema nikifika kwa tumbo. Minyo iku imerara. Yes. Tunaomba chakula ikifika kwa tumbo. Yes. Minyo iku imerara. Yes. Minyo ikisema ni kuamka, chakula iku imesiagika na imetumika. Yes. Hallelujah. In Jesus name. In Jesus name. Yes. We pray and believe. Amen. Jana tunaomba tuweze. Yeah. Asante sana. Asante sana. Asante pastor. Asante sana. Yeah, thank you. Thank you, oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Eh, Mungu kama wewe. Nafanya kwale pastor. Unafanya kwale? Ngangana. Mm-hmm. Very good. Mungu utoa watu mbali. Kijana usijali. Kijana mimi nikwambia alianza na kazi gani? Kazi gani wewe ya mimi? Kijana mtu utoa Mungu utoa watu mbali. Ndio pastor. Mm. Wacha hivyo ati unasikia sisi kuna watu na kujaza gani? Asema kuna mikate ya kijana. Eh? Ili yako na mke wako. Hii ni yako bibi yake na pastor. Hii ni yangu peke yangu. Hii ni na mwenzako ndugu wetu wa Nairobi aliyetutembelea. Sasa hii ndio tunakula na nini? Hii ndio section ya maana sana. Tunapotaka kwa unataka kula mkate eh? Yeah. Ushapewa neno. Na hii itatutosha. Kijana hakuna ingine. Uwekelea kwanza acha tuone. Alicho tupangia tusiharakishe. Tuone kwanza alicho tupangia, okay? Okay. Maybe ni apenda hizo. Ni apenda. Ukijana amejipanga. Aliyetana na pombe sasa siku hizi anakunywa soda. Asante. Yeye asemu ya mchungaji hapo. Mchungaji. Yeah. Sasa hii ndio tunakula kwa leo. Yeah, itabidi pastor. Hapo ndio uwezo wangu uliofika. Aya, hakuna kitu kingine ni tu. Okay, unajua tulikuwa tunaongea kama ni jokes lakini nimeona ni serious. You mean ni mkate na juice? This is very bad, okay? This is very bad. Pastor hapa hata kula chakula mtu hata ashibi. Hii ni mbaya kabisa. You mean mtu ametoka Nairobi ya kujia mkate na juice huko? Me and my wife tumetoka town. On the way. Nitawalika tena nina no, ngoja kijana. Ngoja kijana. Last time tulikuwa ushirika kwa huyu kijana. Unajua tulipikiwa nini? Mwambie George. There was a kind of buffet. Yes. Kulikuwa na nyama na ugali, nyama na chapati. Nyama na ugali. Chagua unachotaka.
I expected that huku. Pastor. Yani you are surprising with us with the Fanta. Pastor, yes you were. Wazo hii ya wasichana. Uwezo wangu hujafika hapo. Tuongeze. Pastor, uwezo wangu hujafika hapo. Tuongeze. Tuongeze wewe mpenzi. Acha. Tumekula tu kwa hiyo tumepata kidogo. Mkate lakini hii tuingire tunakuweka daily. Sasa hii nayo. Kwanza fungua ile mkate. Pastor, kwa nini umeanza tena kujaji na mama ndio? Kujaji lakini. Kama ni ame kanisa pastor. No, hata singoja kijana. Uambe. At least unasikia mchungaji anakuja hata una spice na nyama na chapati. Ah, yuko jana jana nini? Hata nimetoka ukijana 80 ya hame. Fya Nairobi umelipa pesa ngapi? Sasa hivi 700 kuja huko. Imagine 700. Hii ni pesa. Na nikirudi mkate mbili. That's 120. Hii juice ni 60. That's 180. Nikakujia hii. Yaani 180 mtu anatoka ndani ya kanisa. Sasa hivi sasa imeisha. Hata sijamaliza. Mimi na bibi yangu tumetoka town. Tumetumia fya 200. Leo pose. Ukijana hata sijui ndio tunakula nini. Basta. Yaani hivi acha kani kwangu. Waje gae. Mimi na kipinya. Ah, unatuvuguza. Haya wewe. Wewe wewe. Kijana na mafuta. Haiwezi kuwa mimi na jilea. Unafukuza mafuta kijana? Ndani. Hata ya kanisa. Hata usikuja kanisa. Wewe usikuje kanisa kijana. Kanisa yetu tulisema jana. Ah, tunaki maneno hapa sisi. Huyo kijana ni kitu mzuri. Wewe una kitu mzuri wewe. Wewe wewe kwenda. Acha kwenda nipigishe kukuku ndani. Toka nikuje. Ndani naweza mwa. Unanifukuza? Ndani mimi na kijana jana nilitoka wapi? Nitoka askari. Yaani shida yenu, yaani shida yenu. Mlikuja huduma, mkuja kukula. Leo sasa hivi mshirika. Eh, tuna confirm anafanya kazi gani kwa sababu hiyo. It's very bad. Mtu wa kwani. Mtu wa kwani. Unatoka mtu wa kwani. Mshirika. Jana hili ubebeba mawe mbili. Hata iko lazima mkuja ushirika. Mimi nilijitolea na roho yangu ya upendo ikawaita. Sio kujua pesa. Roho ya upendo unatukia mtu kama wewe. Wewe ukipenda mtu unamnunulia mkate. Na sasa. Very bad. Ah. Nimekasirika, nimekasirika. Mungu shuka. Nimekasirika baba. Ona huyu kijana venye amekosa adabu. Mbona unafungia mlango? Sasa wetu tukija simu nzuri ametuibisha. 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 Ah. Nani? Mimi kwenu nimekuja na. Ama nakuta bangi. Ah, hii singemwachia hii. Ama alirudi. Hii ilikuwa imeshaombewa. Lazima ipelekwe kanisa. Hii simwachia hii. Hii hatuwezi acha. Kama amerudi pombe. Ni kama amerudi pombe. Nadhani ni vijana wa mkoa na alipo pombe. Ah. Hii ni mafuta. Mafuta. No, this is bad. Kwa nini anarara mafuta? Mkate hata ni kidogo. Mimi sikulei mkate kama hii. Yangalie bana. Anakupatia hii. Nikura mpaka subiri. Akakupea hii kitu kama hii. Tulipaka jam, okay? Tulipaka baka jam. Ah, yeah. Akakupatia hii. It's not good at all. Ah, tumekasirika sana. Please subscribe to our YouTube channel Kinara wa Mistari. Thank you.